Action. Sawa. Kwanza ndugu zangu, binafsi mimi na fly tena kurudi kwa mara ya pili hapa. Mimi si furahi. Mimi si furahi. Thank you.
yenyewe msikio. Shoti check it boy. Wende tu ndumalize wala kubado shoti yangu. Kazi ni ngumu lakini lazima tuoe mdoki. Eh, ameruhusiwa sasa. Niwe ulikuteka zamu lakini basi. Ah, poa. Poa, poa. Ah, bao usiongee. Ana, lazima niongee watu wa Kenya. Atwende. Send by. Action. Hey, ngerengere baba mkwe. Chumbase. Mashindo kujipanga, mkojani mashindo kujipanga. Mbona kama? Okay, ready? Fresh. Ende ipo kweli? Shahidina. Tuangalie basi. Sasa bana wapi kimoja. Unataka kuondoka mambo yanaenda.